Haki ya Mungu hii. Wallahi. Hii kamba hii na nyonga nayo mtu. Hii 2022 hakuna kupiga kura. Hii kamba na nyonga nayo mtu. Tunapiga kura. Hakuna kupiga kura. Kura tupige 2022 yako hivi gani? I'm not going to be able to do it. Hakuna kupiga kura. Ndugu yangu ni support, hakuna kupiga kura. Kura lazima tupige. Tunapiga. Kwa sababu umechanganyiko. Eh? Wewe, hakuna kupiga kura. Kura tutapiga. Kupiga kura nani atakaa sasa kiongozi wewe? Eh, hakuna kupiga kura bwana. Hakuna kupiga kura. Hatuna kiongozi bwana, tunafaa kupiga. Ama hebu. Tumekuja aje? Tunapiga kura. Wewe tuko nyingine. Tumekuja nyingine. Tuko dunia nyingine. Sasa ndio nilikuwa nakwambia hii kura tutapiga vizuri. Asubuhi. Kwanza mimi asubuhi na mapema. Unipatie nini ya kuzanitasi kwa asubuhi na mapema? Tutapiga kura. Allah.